asubuhi na mapema, na hii ndio iliyokuwa taswira katika barabara nyingi eneo la Malava, kaunti ya Kakamega. Wapenzi wa mapigano ya fahali wakiamka mapema kwenda kushabikia utamaduni huu wa jamii ya Avaluya. Nyimbo za kitamaduni zikishamiri kuwapa motisha fahali, na punde si punde wakati wa kupimana nguvu ukawadia. Bila kupoteza muda, mapigano yalianza huku wenyeji wakichukua nafasi zao katika uwanja huu wa Mahira kushuhudia. Kwa fahali huyu hakuweza kuhimili kishindo cha mwenzake, na hali ikawa ya mguni ponye na mwenye nguvu mpishe. Baadaye ikawadia pigano la siku, na fahali hao wenye sifa ya kutajika miongoni mwa wenyeji wakatoana kijasho sihaba. Mashabiki nao bila kujali usalama wao walijongea. Waswahili husema kwamba wapiganapo fahali wawili nyasi ndio humia, lakini wakati mwingi unapohudhuria mashindano au mapigano ya fahali hapa lazima ukae chonjo, kwa manake lolote laweza kutokea wakati wowote. Baada ya nipe nikupe, mshindi alibainika. Hata hivyo, suala la usalama wa mashabiki liliibuka, na hata wenye mafahali kupendekeza mashirika ya bima kuanza kutoa bima iwapo fahali atapoteza maisha wakati wa pigano. Hasara ni kwa mwenye ng'ombe. Sasa tungependa watushukulike mambo ya insurance next year. Tukipikanisha ng'ombe ikufa ya mtu ama nini, insurance ikaramie. Kama tungalikuwa na serikali yenye natakana ituangalie vizuri, tunataka tupate kiwanja kama shamba ya eka 3-5, tutengeneze stadium ambapo inaweza fanya kwa michezo ya mpira kabisa. Aidha, wanapendekezwa kujengwa kwa uwanja maalumu kuandaa sherehe kama hizi siku zijazo, kwani jamaa huyo aliponea tundu la sinano baada ya kushambuliwa na fahali. Hata hivyo, ilisalia siku ya kufana kwa wenyeji. Leo umekuwa mzuri sana kukilinganisha na mwaka jana. Leo watu walifika mapema na tumefurahia kulingana na jinsi imepangwa leo, na in future tungependa mchezo hii iwe mahali pamoja. Tukipata stadium itakuwa sawa. Serikali kupitia kikao cha baraza la mawaziri hivi majuzi imetangaza kwamba siku hii itatengwa maalum kwa ajili ya jamii zinazoishi hapa nchini kusherekea tamaduni zao mbalimbali. Lakini kwa wakazi wa kaunti ya Kakamega, meli imeshang'oa nanga. Timothy Simwa, K24 Samoja, kutoka kaunti ya Kakamega.